aliyekuwa mwajiriwa katika halmashauri ya wilaya ya Ngara mwaka 2018 kwa cheo cha afisa mifugo msaidizi daraja la pili. Mheshimiwa mwenyekiti, uchunguzi ulibainika kuwa mtumishi huyu au mtuhumiwa hakuwa kwenye kituo chake cha kazi tangu tarehe 1 mwezi wa 7 2019 hadi tarehe 7 mwezi wa 10 2021 bila taarifa yoyote ya mwajiri wake. Mheshimiwa mwenyekiti, hata hivyo, kwa kupitia taarifa ya kamati ya uchunguzi iliyoundwa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ngara kwa barua yenye kumbukumbu namba Ngara halmashauri CM 32 voli 11/12 ya tarehe 16 mwezi wa 7/24 ilibaini na kuthibitisha dhahiri tuhuma za utoro wa bwana Daudi Alexander Marwa kama ifuatavyo. Moja, hakuwa kwenye kituo chake cha kazi kwa muda wa miaka 2 na miezi 2 bila ruhusa ya mwajiri wake. Pili, haikuwepo na ruhusa yoyote ile iliyotolewa na msimamizi wake wa kazi idara ya kilimo na mifugo. Tatu, alikiri mwenyewe kuondoka kwenye kituo chake cha kazi kwa barua yake ya tarehe 14 mwezi wa 3 2024 ambayo alijieleza mwenyewe. Hivyo, kutokana na muda wote ambao mtumishi huyu hakufanya kazi na hakuomba ruhusa ya kuwa na dharura yoyote iliyosababisha kutokuwepo kwenye kituo chake cha kazi, na akitambua kuwa ni kosa kwa mujibu wa kanuni za utumishi wa umma, ni dhahiri kuwa alitenda kimakusudi kosa la utoro wa zaidi ya siku 5 mfululizo. Kwa mantiki hiyo, mtumishi huyo alikiuka sheria katika taratibu na kanuni za utumishi wa umma kwa kutenda kosa la makusudi la utoro kazini, hali inayopelekea kupewa adhabu kwa mujibu wa sheria. Taratibu na kanuni za utumishi wa umma kama zinavyofafanua kwenye kanuni za kudumu za utumishi wa umma toleo la mwaka 2009 pamoja na marekebisho ya mwaka 2022. Mheshimiwa mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni za kudumu za utumishi wa umma toleo la mwaka 2009, kanuni namba 16 kifungu cha kwanza kidogo na kanuni za utumishi wa umma kanuni namba 57 kifungu cha kwanza kidogo cha mwaka 2019 zenye marekebisho yake ya mwaka 2022 zinatoa adhabu ya kufukuzwa kazi kwa mtumishi aliyetenda kosa la utoro kazini kwa zaidi ya siku 5 mfululizo. Na nukuu kanuni ya 57 kifungu cha kwanza za mwaka 2022 na kanuni za kudumu za utumishi wa umma kifungu 16 kifungu kidogo cha kwanza toleo la mwaka 2009 zinasema, iwapo mtumishi wa umma atakuwa nje ya majukumu yake bila ruhusa au sababu ya msingi kwa kipindi kisichozidi siku 5, mtumishi huyo anaweza kushtakiwa kwa kosa la kinidhamu kuwa nje ya majukumu yake bila ruhusa na kuadhibiwa kufukuzwa. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa mwenyekiti, kupitia taarifa za kanuni ya uchunguzi na maelezo yaliyotolewa, ni dhahiri bwana Daudi Alexander Marwa alitenda kosa la utoro kazini na anastahili kufukuzwa.
kufukuzwa kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya baraza lako la madiwani na wewe mwenyewe, naomba kuwasilisha.